Huyu ndo anamjua? Yeye huyu jamaa huyu ndo anamjua. Ah, wewe ana tabia hizo. Huyu mtanashati, mwili wake wenyewe ukimwangalia tu. Tabia hizi. Ndio huyu anatembea na mpwa wako huyu. Eh, tuone una tabia mbaya. Hawezi. Wewe unavuniona unavuniangalia mimi na sisi tabia mbaya. Huyu ndo kasema. Oh, vipi nyinyi mbona siwaelewi? Ndio huyu sio huyu. Niambie. Ah, nikupapalishe naye. Ndio huyu sio huyu. Mbona nyie siwaelewi? Na sasa vipi wakati wote unabidi uanze kusikiza bwana? Siku nyingine angalia na watu wenyewe kwa na. Wakiamua wenyewe waendelee tu. Sikiza bwana. Sebeni hilo maliza nao. Tafuta watu kugombana nao. Sebeni? Aya. Ukanae huyo. Shimiji.